Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, mbunge wa Embakasi East Babu Owino analalamikia serikali ya Kenya Kwanza kwa kufanya kitendo ambacho walikifanya jana pale Jacaranda Grounds hapa jijini Nairobi. Kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji, Babu Owino anasema kwamba kuna zaidi ya maafisa 800 ambao walikata mti wake ambao ulikuwa pale Jacaranda, na akasema kwamba anashangaa serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kulalamika kuhusiana ama kusema kwamba wanataka kupotesha miti ama kupanda miti mingi zaidi, lakini wanaendelea kukata miti ingine. Wakasema kwamba anajiuliza ni nini mti wa Babu Owino ambao ulikuwa pale Jacaranda uliwafanyia nini. Lakini pia mtazamaji, unafahamu kwamba Babu Owino amekuwa akilalamika akisema kwamba kuna maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakimfuatilia maisha yake, lakini pia wengine wanasema kwamba wanataka kumshika, na wakati wote kuanzia sasa hivi anasema kwamba huenda akaweza kushikwa. Jana kuna video nilikuwekea ambayo senator wa county ya Narok Ledama Olekina alimueleza Babu Owino awe tayari kwa sababu wakati wowote huenda wakashikwa pamoja na yeye wakihusishwa na kifo cha Musyoka.